yako kutoka day one ukitoka hapa. Na kihoja kilizuka katika kituo cha polisi cha Gitaraka eneo la Mwea Mbeere Kusini baada ya wakazi waliojawa na ghadhabu kuvamia kituo hicho wakitaka kuwashambulia watu wanane. Wanane hao wanasemekana walikuwa miongoni mwa zaidi ya vijana 50 waliovamia ardhi ya ekari 10 ya diwani wa zamani Michael Kilonzo na kuharibu mali ya mamilioni ya fedha. Kulingana na mzee Kilonzo, uvamizi huo ulifanyika asubuhi na mapema akiwa amelala. Itambo nikaona inakuja nyumbani, mimi nikafuatilia. Wakasimama hapo kwa mlango. Waliposimama kwa mlango, nikasikia wako na panga, rungu na pimbo, vitu mingine tu na wakatokea. Na watu ni wezi. Ambao ni wezi ambao kwa maoni yangu nataka kusema wanataka kusichakiwa kwa robbery with violence. Because walikuja wakaiba dirisha, wakaiba milango, wakaiba nguo, wakakaa kwa roli na wakaenda nazo. Ile kitu serikali iliita ADR ama ile walisema wanataka kutuunganisha na wenye wanasema shamba ni yao. Mbona wanagawia mpaka tupigane? Maanake si tuko tayari. Tuko tayari kwa vita. Kwa maana hata piga rudi kuweza kutoka. Na nikitoka, nitatoka na uta na mishale. Na nitatoka nikijihami kabisa. Maanake akipiga duru, amefahamiwa. I want to confirm to you that during the skirmishes, in attempted eviction, three people got injured. And so far the three have been taken to hospital, Kimbimbi, they are under medication. I want to thank the community of this area. Na niwaulize, waendelee kuwa askari wa Nimbas. Maana kama sio nyinyi, basi kungekuwa na ndame nyingi kubwa sana. Kwingineko, familia kadhaa katika mtaa wa Langas mjini Eldoret wanakadiria hasara baada